We demand an apology from CS Kagwe, CS Madoha, Mike Mbuvi Sonko. These three individuals, we are giving them an ultimatum that they should apologize to the family within 14 days, and if they won't do that, we will force to take legal action against these three individuals. Jina langu ni Sud Kajembe, kijana mheshimiwa Kajembe, na ndio kiongozi wa familia kwa sasa. Tumekiri tumepata maradhi yametupelekea wazazi, lakini isiwe ni sababu ya kufanya siasa na vifo vya wazazi wetu. Na tumelani vikali kama familia kitendo kilichofanywa na hotuba ya waziri Kagwe. Governor Mike Sonko, tulikuheshimu sana, lakini heshima yako kwa familia Kajembe umeivunja. Na bwana Magoha, waziri, tumesikia maneno uliyotoa vile vile. Ushukulie mfano wa wazazi wetu ama familia ya maradhi yetu yaliyopata wazee wetu kwa ni siasa ya Kenya ya kuuza sera zenu na umaarufu wenu. Hatuna mengi ya kusema, tunaomba Mungu awasamee. Lakini kama ujasiri wenu umewashinda wa kikazi, basi ni kufunga virago na kuondoka. My name is Fatma Kajembe. Today, it's not only my parents who passed on. There are many Kenyans who have lost their parents, their friends, brothers and sisters and children because of this pandemic. I'm not saying why, because it is us, he has to mention it in public, blaming my brother for it. Let him take the responsibility as a minister. And he should come up clearly to tell us the strategies he has. So please, as a family, we beg for you to leave us to mourn our parents. And as a government, please continue fighting the pandemic and stop pinpointing on individuals saying that they are actually the ones spreading the pandemic. Please stop the pandemic in Kenya. Enough is enough. Good afternoon. What happened? People are taking example of with the CS Mutahi Kagwe, family members of the late Honorable Ramadan Seif Kajembe. There is, I want to release a press statement on the sentiment which you were given. My name is Amabruk. La ilaha illallah, la ilaha illallah.